Karibu katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri kabisa inayoitwa Najuta Kubarehe. Kiukweli mwenyekiti huku chini alisimama kwa kugusa tu mkono wa Shamila. Shamila aliona kabisa kuwa mwenyekiti amesimama, ila akanipotezea kisha akanituma. Kamenya vitunguu swaumu basi, au utaki pilau mdogo wangu? Naachaje sasa? Na kwa vile ninavyolipenda hivyo. Siku hiyo nilikaa jikoni nikimsaidia Shamila kazi ndogo ndogo. Haikuwa kawaida yangu kabisa, lakini nilijikuta na enjoy kuwa karibu naye. Na yeye alienjoy sana, na alienjoy sana sana vituko vyangu. Nikawa namchekesha tena mara nyingi ili nione dimples zake zilivyokuwa nzuri. Basi akicheka mimi nafurahi na naenjoy hatari. Mpaka tukamaliza kupika, Selina hajarudi bado. Chakula kilikuwa kinanukia hatari. Shamila alikuwa mpishi haswa. Leo watu watajiramba hatari, sio kwa pishi hili. Wapi. Leo watauliza nani amepika vibaya hivi. Hamna, mimi nakwambia hawajawahi kula chakula kitamu kama hiki. Tulimaliza kupika, eti ndo Selina anatoa meseji kwa Shamim kuwa amsaidie kupika, ndivyo aondoke. Basi tukacheka tu na tukafurahi. Tukafurahi kwa kuwa tulijiongeza. Lakini mara nyingi sana nilipokuwa karibu na Shamim nilikuwa nasimamisha ovyo ovyo tu. Na alikuwa anaona ila napotezea tu. Mimi niende sasa mdogo wangu. Sawa da Shami, nikusindikize, ila nimefurahi sana leo. Hata mimi huwa namisi sana vituko vyako Kevo. Una ucheshi mwingi. Wewe ukimaliza shule ukafeli, wewe tu comedian. Wewe. Kazi ya kumchekesha mtu anadaiwa vikoba au kaachwa na bebi wake. Mimi nawezea wapi? Sikumsindikiza mbali. Ilikuwa tu ni kumtoa nje ya geti. Apande zake Bolt. Hapo moyoni sitamani aende. Basi tu hakuwa na namna ya kumzuia. Kevo, bye mdogo wangu. Dashami, si unipe namba yako niwe nakupigia. Una simu wewe? Ninayo, ila please usimwambie dada. Andika. Wewe itaje, mimi nitaikariri. Unajikuta genius sio? Lione. Shamila alinitajia namba yake. Nikaikariri kisha akaondoka zake. Ameondoka, nimesimama namtazama hadi anaishia. Hadi anaishia zake na boda. Na yeye alikuwa anageuka nyuma. Nikawahi kwenda kuiandika ile namba kabla sijaisahau. Nimeandika kisha nikasevu. Kisha nikamtumia meseji kumwambia ni mimi. Ilikuwa ni huko WhatsApp. Wewe nani? Komediani wako. Kevo, una kesi na mimi, ngoja nifike home nitulie unijibu vizuri. Kesi gani tena hiyo? Wewe tulia, utajua baadaye. Kijana mshenzi kabisa wewe. Alinitumia hii meseji kisha akakaa kimya. Wala hakunicheki tena na hakujibu tena meseji zangu. Nikawa najisikia vibaya. Kevo, we Kevo. Naam mama. Kwani dada yako yuko wapi? Kwani hajarudi? Sasa hilo ni swali unaniuliza mimi tena? Alitoka mama, ni muda. Okay, iko chakula cha leo pambe. Nitaka nimpe hongera zake, ametuliza akili leo. Mama, hicho chakula kapika da Shamila, wala sio huyu unayemfikiria. Ndio maana, Shamila alikuja leo? Ndio mama.
Aya, sawa. Nilirudi zangu chumbani, nikamcheki Shamira, lakini wala hakujibu meseji yangu. Nikamwambia jinsi mama alivyokisifia chakula chake, lakini wala hakujibu kitu. Nilihisi tu Shamira amekasirika sababu mwenyekiti alikuwa anasimama sana. Nishaharibu tena. Sikuwa na raha na nikaenda kula, hata sikula sana kama nilivyotarajia. Nikaenda kujisomea zangu kidogo kisha nikalala. Nashtuka usiku ninapapaswa mwilini. Kukurupuka namkuta dada Selina akiwa amelewa balaa. Alafu kaniletea pizza, nyama na mazagazaga kibao. Mume wangu Kevo, nilikumisi. Aliongea kilevi tu, ananuka pombe hatari. Selina, nini bwana? Nenda chumbani kwako huko. Mume wangu kipenzi, nimelewa, najua mimi nimelewa, lakini wale wapumbavu wametaka nilale nao. Nikasema, mimi simsaliti mume wangu. Siwezi kutoa utamu wa Kevo wangu. Si eti baba nakupenda mwenzio. Aya, sawa, unanipenda, nenda chumbani kwako. Nina hamu mwenzio Kevo, kweli tena. Aliongea huku anavua nguo zake. Nikatoka haraka kwenda kuchukua maji ya baridi kwenye friji. Nimerudi namkuta kashalala kitandani kwangu. Kazima kabisa. Muda huo nawaza cha kufanya, mara meseji ya Shamira inaingia kwenye simu yangu. Nikaifungua haraka sana. Kevin, wewe ni wa kunifanyia hivyo kweli mimi? Japo hakunitamkia moja kwa moja, lakini nilijua tu zile lawama ni sababu ya mashine yangu kukosa stara mbele zake. Na mimi nikajifanya sitaki kujua nimefanya nini. Kwani nimefanyaje Shamira? Unajua ulichokifanya na sijapenda kabisa. Shami, ungeniambia tu nikajua kosa langu. Yaani we dogo unajiona umekuwa sasa hivi Yaani hadi mwenyekiti uko chini anasimama mbele yangu. Sada Shami, umenuna hicho tu. Kwa hiyo unakiona kidogo Hivi kweli Dashami ulivyo mrembo jamani. Ni vile tu mtu hisia zinaenda mbali, unajikuta unatamani kama angekuwa wako. Koma wewe. Wewe mtoto wewe. Nitakuchapa ujue. Juzi tu hapa ulikuwa katoto na kutuma dukani, sasa hivi unaongea na mimi hivi. Kwa hiyo Kevo, unaona unaniweza kabisa yani. Hata nikikupa fresh unapiga. Mimi sijasema hivyo Dashami. Ndio maana yako hiyo. Ila sijapenda na sio tabia nzuri. Nakuambia tu usikute hata Selina unamvimbishia hilo dude lako. Tena anavyovaaga hivyo. Dada yako? Hamna, mimi siwezi. Selina ni dada yangu kabisa. Kwa hiyo mimi sio dada yako. Wewe ni dada my love. Yaani lolote linaweza kutokea. Nilifanikiwa kutoka kuwa jambo serious hadi likawa utani. Shamira akajikuta anacheka hatari. Nimechati naye sana. Hata sijui nimelala saa ngapi. Asubuhi nashangaa naamka dada Selina hayupo. Mimi sikujali, nimejiandaa nikaenda zangu shuleni. Zilipita siku kadhaa hivi, wakati huo nikawa nikitoka shule napitia tuition. Nikirudi nyumbani nakuta na wazee nao wamesharudi. Usiku nikawa naufunga mlango wangu kabisa kuepusha mambo ya ajabu. Dada Selina akaona kabisa kuwa nimeanzisha kampeni ya kumkataa kimtindo. Akawa ananitania, akawa ananinunia, mimi sijali. Wakati huo Shamira anapenda kuchati na mimi. Yaani kila nikirudi nakuta meseji zake. Nafurahi balaa. Alafu wewe Kevo mjanja sana wewe. Kwa nini Shami? Umefanikiwa kuniteka na ucheshi wako. Yaani nisipochati na wewe najisikia vibaya.
Sasa si ukuwe tu mpenzi wangu na wewe nikuchatishe vizuri? Kama wewe mtoto wewe, nitakuchapa. Mimi dada yako. Utani mwingi huku nikijaribu mara kadhaa kutupa ndoano kimasihara. Lakini Shamira alionyesha kabisa yuko serious na misimamo yake. Japo alinijibu kiutani pia. Ilikuwa ni siku ambayo niliona kabisa narudi kifungoni rasmi. Taarifa za msiba kutoka kijijini, wazee wakatakiwa kusafiri wote kwenda msibani. Sikuumia sababu bibi amefariki, lakini nilijua ni wakati ambao dada atautumia vizuri kwa uhuru mkubwa. Siku hiyo ilikuwa ni ngumu kwangu. Nikaenda kwa mama. Nimefika kwake, nimekuta amenipikia chakula kizuri. Chakula kizuri hatari. Mama akanipokea kwa kumbato na mabusu mengi sana. Nimekumisi wewe mwanaume ujue. Ndiyo kwanza nilikuwa sekondari. Alafu vuta picha mdada ambaye amemaliza chuo miaka 2 sijui 3 nyuma huko. Alafu ndio anajibebisha vile kwangu. Babe, uko sawa? Niko sawa mama. Aya, tule hapa. Si unajua nimekumisi. Nilitaka tutoke ila nimeahirisha. Tutajifungia humu ndani. Leo hadi kieleweke. Nini hicho cha kueleweka? Unajifanya hujui? Utajua tu, subiri. Mama alinipakulia msosi na soda baridi. Nikala, nikashiba. Nimemaliza tu kanishika mkono hadi kitandani. Kanirushia hapo. Kisha akavua nguo zake huku ananiangalia kwa huba. Nimekumisi sana Kelvin. Sema mimi tu jamani. Hadi nikufundisha kila kitu. Mimi tu. Yes. Sasa tufanye tulichofanya siku ile. Si unakumbuka? Ndiyo babe. Au umeanza kufanya na wengine huko? Hamna. Ulimi wangu ulivutwa. Lipsi zetu zikakutana na kugandana kama sumaku. Pumzi za mama zilionyesha namna gani alimisi kubanjuka na mdogo wake. Wakati huu sikuhitaji maelezo mengi. Nilishaanza kuwazoea hawa viumbe. Mwenyewe nikainua mikono na kukishika kiuno chake. Kilichopambwa na cheni yenye rangi ya dhahabu. Yes. Nilitafuta feni ilipo nikaongeza kasi. Upepo ulikuwa mdogo, nikaongeza ili ushushe hali joto za miili yetu iliyochemka kutokana na shughuli pevu iliyokuwa inaendelea. Unazidi kuwa mchangamfu kitandani babe. Sijakutegemea, aliongea mama, lakini muda huo mimi nilikuwa nawaza kitu kingine kabisa. Natamani tu nibaki hapa, nikae hapa nipate amani, sijui kwa nini napachukia nyumbani. Mama alishtuka na kunigeukia. Unaongea nini Kelvin? No, sina maana mbaya. Ila najisikia amani tu nikiwa na wewe zaidi. Jamani Kelvin, usijali, ipo siku tutaishi wote baba. Kwa sasa ni ngumu. Na hapo ni mwisho wa sehemu ya 15 ya simulizi hii nzuri inayoitwa Najuta Kubarehe. Wazee hawapo. Amebaki na Daselina. Kutakuwaje huko nyumbani? Nini kitamtokea mdogo wetu Kelvin ambaye naona maisha yanaanza kumsonga sasa? Usikose sehemu ya 16 ya simulizi hii nzuri. Lakini usisahau pia kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi za Kimbunga, hatimaye uwe wa kwanza kupata maendelezo ninapotoa. Mpaka wakati mwingine. Chao.